Vihiga County hakujekuwa na maandamano. Hiyo lazima iende kwenye rekodi. Nashukuru sana vijana wetu akina mama walijitokeza kwa wingi na kusema Vihiga County ni county ya kijana wetu Musalia Mudavadi ambaye ni prime cabinet na mheshimiwa William Samoei Ruto. Kesho watu wa Kenya Kwanza wote kuanzia kwa MCA wa bunge viongozi wote tutamkaribisha rais wetu mpendwa na kijana wetu Musalia Mudavadi. Yule anayefikiria ataleta dukuduku kinyang'onyiro, ole wako usijaribu. Kaunti ya Vihiga ni ya Kenya Kwanza na tuko nyuma 100% kwa William Samoei Ruto na Musalia Mudavadi.